Najua, hawa wanajua, wakati tulikuwa tunapangana. Pale, tukapangana, nikaita wabunge hawa, nikawaambia sasa nyinyi wabunge. Sababu tumepangana vizuri. Mimi nataka mnitafutie, mnaona tutapangana namna gani. Tuwe na deputy wa kunisaidia. Hawa wabunge wakaongea, wakaongea, wakaongea. Nikaona wananielekeza kwa vijana. Na fulani ni mzuri, na fulani wa bidii, na fulani ni wa namna hii. Lakini mimi niliwaambia hapana. Wacha mimi nipangane na huyu Rigiji. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli? Kwa sababu huyu Rigiji ni mtu ya rika yangu. So tunaweza kupangana na yeye, ndio tuweze kusongesha mambo mbele. Na niliwaambia hawa, hata kama nimesema, sijakubaliana na nyinyi kwa wale vijana mlikuwa mnapendekeza, lakini hata nyinyi hatutawaacha, tutawamenta polepole.